tongo hapatikani sokoni. Usipotunza wakwako ni nani atakutunzia? Mume singu dada hapatikani dukani, wala siketongo hapatikani sokoni. Wewe usipotunza mume wako dada, ni nani atakutunzia? Biblia inasema oh, apataye mke amepata kitu njema, kaka umepata kitu njema oh. Furahia Mungu mwambie asante kwa kukutoa kwenye maisha ya ujana, umeanza maisha ya unyumba oh. Yeah.
kifo tukita watenganisha. Ni kifo tukita watenganisha. Mungu anachukia divorceo. Mungu anachukia talaka wewe. Sikia. Usiwe kifo kwa kuwatenganisha hawa wawili wewe. Sasa wamekuwa mwili mmoja. Usiingilie kati. Usiingilie kati. Usiwe kifo kati hawa wawili. Maneno ya umbea, umbea, tunayafutilia mbali. Maneno ya uchunguzi, uchunguzi, tunayafutilia mbali. Wacheni waanze maisha yao. Oh, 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 oh. Usiingilie kati, usiingilie kati, usiingilie kati, wamekuwa mwili mmoja. Usiingilie kati, usiingilie kati, wamekuwa mwili mmoja. Maneno maneno ya umbea acha ni wewe. Otangu mtoto wetu aliolewa huko, hawampake nguo. Tangu mtoto wetu aliolewa huko, kwanza wameisha mzee kesha. Imekuona wapi wewe, wawili wamependana. Acheni maisha yao waendeshe wenyewe, Mungu anawajua. Oh. Usiingilie kati, usiingilie kati, usiingilie kati. Maisha ya baraka, tuatakia maisha ya mafanikio.
Que